Mwalimu Knut na ule wa Kuppet umekashifu vikali mauaji ya mwalimu mmoja katika Samburu, kaunti ya Samburu. Josephat Nyalanyasunya, mwalimu wa shule ya upili ya Baragoi, aliuawa baada ya kuvamiwa na majambazi. Aidha, hii ni kufuatia uwepo wa visa kama hivyo vya uvamizi na kukithiri kwa utovu wa usalama katika eneo hilo la Baragoi. Knut na Kuppet wanaomba serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama katika eneo hilo. The brutal bullet from lawless and notorious bandits has taken away the life of Joseph Lanyasunya. Until his death, he was teaching Kiswahili and CRE at Baragoi Mixed Secondary School, Samburu, North Sub-County. A humble and harmless servant, a father to his beloved children, a husband, a child whose parents was murdered at his home at Lesedai Village, Samburu West Constituency. We want the government now to act swiftly and bring peace in this area. Familia changa zinawachwa zikiwa katika hali tatanishi sana. Kama wana Kuppet, kama walimu, tunalia, tukisema kwamba serikali sasa ifanye kazi hapa Losuk. Hakika tuache hii kazi ya walimu, sio tu walimu, hata vijana wetu waache kupoteza maisha kwa sababu ya kupigwa risasi. Na mtukiachana na hayo ni kwamba rais